Lete ni kwa teotivo uwangu wa yaku nivo ya sande sana mweni wetu nwami na kutonele la studio karibu sana eto wa Josephine DNA. Yes, wawa kula uma Josephine. Kula uma ni kusio vyo na ni mubea mwenene vyo nunduwa vika wanduli vamo CFM. Imu Yesu na mwadime vyo. Ime, drobi masito makutwindi. Nito wa Josephine Ngangi kana DNA. I wait what? Josephine Ngangi. Josephine Ngangi. Azima masito maa kwa. Kano mundu waka bita DNA. Lakini DNA ni wadhi na inye. Nandu maa kwa tuwa bita DNA. Oh. Mia tuika Josephine DNA. Ngangi. Nyeka na yona kwa iti. Una kwa nasenga DNA ya umye vani. None Ngangi tayo ya tuikie DNA. Wadhi na inye te. Ngangi juma ni tena DNA. Mia. Okay. Ngangi ni tha kwa. Ngangi ni theyaku. Yeah, ni tha kwa. But yula ni wadhisu wa DNA. Yon maa kwa tuwa mbita DNA. So ya tuika Josephine DNA yuma Josephine Ngangi. But mwende masito mako. Na juu anu maima anda badi siyaku mama anda. Dini wa YouTube mama anda Josephine Ngangi. Ya. Dini wa YouTube mama anda Josephine Ngangi. Kana Josephine DNA. Sio ndewa andika ni kutuwa dini wa YouTube ya kwa. Yes. Wadhisu wa yeti ya DNA. Watumia wetu wa DNA katini yoka nini? DNA, DNA. DNA, DNA, DNA yako, inaengemea wapi, hee. Mwenzangu wewe, unafanana na nani, kati ya mbaba wawili, wako ni upi. DNA yako, inaengemea wapi, hee.